Kwanza kosoa Ringtone afai kukua hapa. Inasemekana Ringtone alishaisha kimuziki. Ringtone ni mtu mwenye tumemwachia abaki akae aoshe mama mzee huko mwenye analia kwa nyumba yake. Cha msingi hapa mtu mwenye umemtaja ni wa maana ni Alma, ndo brand ambassador hapa. Mimi hapa nachukua 1.5 kila mwezi. Sasa kama kuna mtu mwenye anataka kuoleka bibi ya pili mtafute. Nina hela. Nina hela 1.5 every month. Unajua pale hivyo imesemekana Ezra anakupa za leo. Za leo anachukua. Kando na ile 1.5 za ndani hizo nachukua natoka na 300 leo. Fresh kabisa. So hizo hazijawekwa kwa hesabu ya kuwa brand ambassador. Hizo ni tukikutana tusema tukikutana nalipa $3,000 $1,000 in dollars. So acha nikulie brand. Nakulia brand. Sina ngoma, sina chochote, sina kula. Lakini na kwa vipi wewe ni brand ambassador wa sasa ndo jina kubwa. Jina imefika Moyale. Unaweza compare nani na Cassipul sahi? Unaweza compare nani? Itaja msanii mmoja. Nani unakompea kwa unataja mmoja shiko? Ringtone nakuja nioshe gari. Haya. Cassipul na tukiuliza ukiweza tuambie ile estimation. Sasa hiyo ndo mtu akuite kwa biashara yake ukuwe brand ambassador, unaitisha pesa ngapi? Siendi kwa biashara yote. Kama ya Ezra na kuna zingine ambazo nazichagua. Hata ukinitia hela nikiangalia biashara yako na nikuone, sikuji na kuna zile specific na choose kukua. Okay, sasa hiyo pesa ni ngapi hiyo pesa yenye unaitisha? Nimekwambia nachukua 1.5 kila mwezi hapa. Cassipul, nina swali kwako shehe na ni za ndani. Niulize tu. So kuna Butita is one of your, you ni good friend ama ni enemy? Yes. Alikuwa na girlfriend na tumeona sasa hivi yeye na mrembo wake hawako pamoja. Na kuna wakati ulisema kuwa Butita anajidanganya, ana waste time yake, ana waste pesa juu huyo mrembo. What can we say about that? Nilishasema nikatabiri nikasema Butita ni mtu ana roho kama ya kuku na hawezi kupenda na hawezi kupendwa kwa sababu akona kitu inaitwa rejection spirit. So yule atakuwa anatumia hela kwa wanawake, mwisho atachukua kamba atajinyonga kwa sababu hakuna wa kumpenda. Niulize swali lingine. Cassipul, umesema juzi kuna interview nimeona mahali ulisema kuwa Ringtone alikuwa anataka kusacrifice wakina DK na nani huyu? Hebu niliona za ndani Buda. Ningependa utuambie. Yani haya mambo ni ya ukweli ama ni kipindi tu ulikuwa tuchafua? Mimi sikusema Ringtone amesacrifice mtu, msinigonganisha na yule mtoto. Yule mzee. Nilisema Ringtone ukienda kwake anapika mayai na wale wengine wanapikiwa nyama. Nikajiuliza mbona hivyo? Kwa sababu kitu moja about Ringtone nyinyi hamjui ni kwamba Ringtone anashuku hawa wasanii wanaweza muua. Hivyo ndo nilisema amesacrifice nani? Mbona kama nao kwa mdomo wangu? Tuliona hayo za ndani. Yes. Za ndani, hizo ni za ndani. Za ndani za kwako, za kwangu. Tukiendelea na za ndani, si rafiki yako tena ila KRG aliweza kumapologizia Dufla. Hiyo tulizungumza. Now talking about you and Ezra pia kulikuwa na utofauti hapo. Je, aliweza kukuapologizia mwendo uliweza kumwambia? Ezra tuna tofauti. Ezra nilimkataza nikamwambia kupenda sio vizuri kupenda hivyo, lakini amefanya kitu cha maana, amemfungulia, amefanya kila kitu. Sasa ampe mimba. Sio kutembea na mwanamke 24/7 na ampe mimba. Acha nangojea usanyo nangojea maembe hivi, kuna mtu anaweka chumvi anakula. Kama iko mbichi. Niambie kitu kingine. Kuna za ndani ambazo kuna uwezekano kwamba kuna mtu anaweka chumvi pale hivyo. Wewe ndo unasema hivyo. Mimi nimesema maembe kama ukingojea kuna mtu anaweka chumvi anakula na chumvi. Kuhusu KRG kwenda kwa apologize Dufla nilimwambia niambie kati yake na Dufla nani mwanamke nani mwanaume. Unaambiaje mwanaume mwenzako I'm sorry? Wanaume waambiani I'm sorry. Wanaume waambiani good night. Ukisikia wanaambiana good night unajua wale ni mashoga. Niambie kitu kingine. Huku furahi wakati labda Ezra alikupa ile $100,000. Sikufurahia vipi? Pesa sinichukua nikaweka kwa mfuko. Swala ni eti huku furahi wakati alisema kwamba huna nyumba, gari iko kwenye juu ya mawe. Sasa ndo nauliza kati ya nyinyi wawili nani aliapologizea mwingine? Ani apologize kwa nini? Kwa vile kama gari yangu ilikuwa garage nikatengeneza. Kwa hivyo ni ukweli. Ni ukweli ilikuwa garage nikatengeneza. Kuna pesa bado. Niko na nyumba kwani nalala wapi? Nalala kwa kuku, nimelala kwako shiko. Unasema sina nyumba. Acha bana. Haya Cassipul. Sawa, tuonane. Ni kama hapa vita ziko. Tuseme tunasema tunamalizia kwa kusema kwamba Calligraph ni msanii mkubwa sana, amesumbua. Nimepasha Diamond mpaka Diamond ameenda kuandika kwa nini yake inaitwangaje handles zake. Ati kusema anatambua BN ni msanii mkubwa. Yeye na BN wanaimba Kiswahili. Calligraph ni international artist au bado ni local artist, waambie hivi. Hakuna kitu anashindia nao Calligraph. Imekuwa debate. Sasa mimi umbo wa kawaida wewe Diamond unanijibu.
Sasa waambie Ringtone sasa nimefika level nyingine. Imekuwa debate pale hivyo online, imekuwa kama Kenya versus Tanzania. Hivi leo nataka tujue labda suluhu ni gani? Tunapima gani nzito vipi? Tunasema hivi, Watanzania wanyenyekee, wao wanaishi kwa kijiji, sisi tunaishi international. Number 1, number 2 hawajui Kiingereza, sisi tunajua Kiingereza. Number 3 tumwashinda na kila kitu. Msanii wao ambao wanamwenzo wanamsifia, hawezi enda kufanya show America. Calligraph wetu wanamfunika. Na wewe nani Diamond, Bien ni mtu mdogo sana, sisi tunatambua Calligraph. Bien ni mtu mdogo tu, ni kijana mrefu mruya mwenye anaimba. Kasi, mbona unadhani Diamond akienda na Calligraph show atatolewa mbaya sana? Ni kwa sababu Diamond anaimba Kiswahili. Nilisema tafuta pahali penye kuna wazungu tupu wamejaa. Wazungu wenye wajui Kiswahili yatapita, yana mwisho. Weka Calligraph wanasema hena pole kwanza unaona Diego. Hena unaona Diego. Wanalia wazungu wanasema huyu ndo nini, alafu unajua ni mjaluo mkubwa na kifua kama mjaluo kabisa, mawe huko ndugu yangu. So tunasema Diamond kitu nyako nayo tu ni kuimba vitu za staarabu, za starehe zile ambazo ni za Kiswahili. Akienda international anaoshwa hata shikwa anajua. Neno moja kwa Diamond kwa vile nadhani yeye ni msanii mkubwa kumshinda Calligraph na wasanii wengi baba. Neno moja kwa Diamond. Diamond, wewe sio mkubwa, unajua vipindi tu, gari ni za kukodesha zile unaenda kutoa kwa yadi, unapiga picha tunakujua, wewe unajua vikiki tu. Lakini msanii ambao tunamtambua Afrika mzima ni Calligraph. Wewe ni mtu mdogo sana. Kuna swali lingine? Wabongo weka adabu tumwashinda na Kiingereza. Niko